Ay, correr para ahí, quítate hasta allá abajo, hasta chile de gracia. Ni me tapiga, cota. Guau, ni me tapiga, guau. Guau, soy buena, te eso. Y le pega, no suivi. Si tú llamas, le gataran a espinacho. Cania, eso no es bocho. Ay, bueno, bueno. Y que tú pones pelegan en Amatodo. Y le tandiga en Azuro a Amatodo. Sa, va, na guambia. Va, tío, de este todo. Ni me chica usa o si gumsima. Y que tú ni gamo a tachir wa gule na boga. Y hago y le cupe la cache. Va, si o si o guaje, guan. Mimi la chan ni chico y le a 16,500. Y le a 16,500. Nega gula quiteria minji. El igual a tapiga si kiwa msimba. Ah, betu ya batachir en tagataga. Tagataga. Batali le su nago en kanga, man. Me muñaga, te uri amo hoy. La chua te refiere, tú le refiere a cuánta y le ves. Tú cagón, la chua y tag, machi. No smut. Na refiere a le smutnes y hague. Ahí pedi rapnes y a chapati. La camada. Si a babo le tandiga chapati garara. Na camande. Si chua magamande se le chamine tu guatumbo. Yo aquí estoy en el useless one. Nay, me han dicho a pay out 40,000. El gonga, ni gonga, ni gonga. Ni gagula mutura. Negama yo, mutura y lianda y que uso y gasicana matumbo y algo. Para correr. Y tú ahí está aquí. Tengo pelea cuando chacula esa chamba. Ina kataa vitu za shamba kabisa. Ama ina tukataa pia. Mimi nilitapika karoti mzima. Nasi tunavua matajiri wanagunywa hizo. Matia, na mati nyua nyigi. Ulugunya kiasi gani? Ile msinga bwana nilimaliza yote. Ile uliniona naye 16,500. Nilimaliza yote. Ama ine ile. Unajua si gani? Nikamaliza yote. Nikaona sasa nitasikia njaa. Nikakatakata spinach. Kwaja terele. Nikajianganya kwa maandisi. Na wambia nilikula spinach lakini nilikuwa natapika terere. Nimechikeusa usiku mzima. Mania na marigo no etie kira changa. Bai wa mama na sejo ije itoka. Eso vitu taga taga. Hati me andi wa exo. Kumbe hii piasi na maanisha vuruga system. Ime ni vuruga usiku mzima. Hizo vitu ni science. Science. Haspendi vitu sa vegetation. Ama tulikujwa kalibu na moto. Lakini bona bebe. Bona uongei bebe. Ongea bwana. Kibeti. Ongea. Miata sizungumzi. Unajua shita ilikuwa. Wakati nilikuwa hiyo ilikuwa naitwa Yesu. Ile mama ya uchi akapita. Nikakunga kilasi moja ya uchi ya kukanda. Nafikiria sikaanza kupigania kwa tumbo. Siku ingine sitakaribia hizo vitu. Patale tu sile tumesuia. Nikamba hiyo kitu hiku kubaliana na uchi kabisa. Uchi isipelekani kabisa. Na wanasema ni 1,050. 1,050 ya ukatana na uchi. Pombe 1,050 na bae kubaliana na kila kitu. Ineare gana na keriodu.
haitaki kiki mambo ya uchi taki za kula sasiamba na haitaki vitu za kukamuliwa kwa ng'ombe. Ni mwa product. Hani siyazi wana vitu siyazi kabisa. Ah baba tataki hata ile mebagi nilipeana siwezi kubali. Ela ya na foto.